Moving on, fewer Kenyans are able to travel to the countryside to celebrate the holiday season with their families. Many businesses are not doing well. For small-scale vendors who looked forward to lucrative sales because of the coronavirus pandemic and hard economic times. George Gatonyi, a 52-year-old driver who travels the Nairobi-Laikipia route, said he has never seen anything like this year in his 30 years of driving. He said there are more workers than passengers at the Machakos Country bus station in Nairobi, adding the buses are leaving without passengers. Kulingana na miaka iliyopita, niko na more than 30 years nikifanya hii kazi. Nimekaa miaka hata ya vita wakati Kenya ilikuwa na zozana na nini na nini. Lakini wakati huu sijawahi kuona mwaka kama huu. Ukiangalia magari yetu, hata ukiangalia hii gari yangu haijajaa. Na masaa yake imeisha. Na majabu imejaa sababu gari yote inatarajia ati itakuja country bus. Kuna ile mtindo ya kuwa na watu wengi. Hakuna hata unakuja hapa ni watu wafanyikazi wake yao. Usafiri ni mmoja. Akiingia ni 30 minutes kuendelea. So magari hata matajiri wako na shida. Juu gari inakuja empty ikitarajia country bus itapata watu. So itarudi bila. So hiyo ni shida sababu hii mwaka sijui hata sijui kutabiri nini imetokea. Sijawahi kuona kitu kama hii. With less travelers this year, business is not going well for small-scale vendors who look forward to lucrative sales at this time of the year. Msimu wa Christmas umekuwa mbaya sana kulingana na miaka ambayo imepita. Kulingana na mwaka jana wakati kama huu tulikuwa na pesa, lakini saizi hadi ya kusave huwezi pata. Tunauza nguo na nguo yenyewe hata customer wakikuja wanunui, wanauliza bei wanaenda. Na nguo yenyewe pia bei kali ni 350 lakini huwezi afford hiyo pesa ya kununua hizi. Mwaka jana ulikuwa afadhali juu wakati kama huu tulikuwa tunasherehekea vile wengine wanasherehekea, lakini msimu umekuwa mbaya. Ilikuwa ni saizi mzazi kupeleka watoto wote imekuwa ngumu. People traveling to the countryside often stop by to do some shopping and buy some new clothes for the holidays. But this year, many shoppers cannot afford to buy any clothes. They are just asking about the price and living.